Leo hii tuko hapa Karumande Ward, tulikuja kusupport Mheshimiwa Alison kwa tournament yake ya football yenye ilikuwa na 16 teams za men na 4 teams za women. Na amefanya kazi mzuri kulingana venye mnaona hii ni season 2 na alikuwa na season 1 last year. Pia ningeambia wa youth wa huku Karumande waanzie kujipanga. We are just about kuanzia tournament ya governor kama ya last year. Na ni na last year nikikumbuka vizuri kwamba hii timu za Karumande zilikuwa zimeimbuka singeimbuka wazindi isipokuwa tu ni venye wako wamejipanga vizuri, lakini nawaomba laundi wajipange vizuri ili kikombe ikuje kwa Karumande. Ni jambo mzuri sana kwamba tunapokuwa na wanalika wako involved ama wako actively involved na hii mambo ya michezo, inawasuia kwenda kwa mambo mbaya. Kama venye mnaona tuko na mayuthi karibu 2000 huku, wangekuwa mahali ingine isipokuwa tu ni tournament ya Mheshimiwa Alison inaendelea. So pongezi Mheshimiwa na uendelea kushikilia vijana. Asanti. Tumekuwa tukiprepare for a long time and mavijana wamekuwa kijituma. Hii rigi imekuwa about the mental health issues and wamekuwa tu waki at least inasaidia kwa uzimajama wengi wako kwa mtaa. Wamekuja at least wamegather na sayo neza tu kukuja kwa sport. Na inatukaribisha tu pamoja, tunakuwa as unit pamoja.